Familia moja wanaume aliyedaiwa kuuawa na ama kuuawa na afisa huyo wa polisi Caroline Kangogo sasa inataka polisi kufanya hima kumkamata mshukiwa. Jamaa za marehemu Peter Ndwiga pia wakisema kuwa hawakuwa na ufahamu wowote kuhusu uhusiano kati yao wawili. Na kama anavyoripoti Gatete Njoroge, uchunguzi wa maiti ya Ndwiga umeonyesha kuwa alifariki kutokana na majeraha ya risasi kichwani. Wake zake marehemu Peter Ndwiga, Margaret Wamboi na Purity Wanderi wanaliwazwa na jamaa za marehemu muda mchache tu baada ya kutazama mwili wa mpendwa wao katika hifadhi ya maiti ya General Kago. Familia ilifika hapa kwa shughuli ya upasuaji wa maiti baada ya Ndwiga kupigwa risasi na Caroline Kangogo, afisa wa polisi anayedaiwa kumuua Jumatatu usiku baada ya wawili hao kuonana na kukodisha chumba katika mkahawa huu eneo la Kimbo. Ni mauaji anayodaiwa kutekeleza siku moja tu baada ya kutekeleza mauaji ya afisa mwenzake John Ongweno mjini Nakuru na kutorokea kaunti ya Kiambu. Familia ya Ndwiga inasema kuwa haimtambui Kangogo na kwamba hawakuwa wakijua uhusiano kati yao. Msana anaitwa Karo, sijamuona na sijasikia. Hata huko nje sijasikia. Hii mambo inaingia mimi ikawa hata kishwa haina. Kwa hivyo niko na hiyo watoto tatu. Sahi hakuna kitu na shukudangalia ni muombe moja tina paki. Kulingana nao, taarifa za kuuawa kwa mwanao ziliwapata ghafla kwani walipata ripoti kutoka kwa vyombo vya habari. Mkewe Wamboi akinieleza kuwa mumewe hakuwa mtu wa kulala nje na kwamba taarifa za kulala nje siku hiyo na kupatikana ameuawa ni pigo kwake na wanawe wawili. Tumekufa moyo sana kuona askari anaua mtu, anaua mtoto wetu, anatoroka, na saa hii tunasikia hata huyo askari hajapatikana. Tunashindwa kwani amejificha wapi, mahali hiyo serikali haiwezi kumpata. Familia sasa inataka idara za usalama kuhakikisha kuwa wanapata haki na sababu za kutekelezwa kwa mauaji hayo. Ndwiga ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Gataka Mbere kusini kaunti ya Embu, alikuwa mfanyibiashara na mmiliki wa kampuni ya Superb Security Group inayotoa huduma za usalama. Peter had a bullet injury, a gunshot, and it had caused very serious or what we call severe head injury because it had mutilated part of the brain we call the cerebellum and the brainstem. Kwa sasa familia ya Ndwiga inajiandaa kuhamisha mwili wake hadi katika hifadhi ya hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta huku mipango ya mazishi ikiendelea. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.